Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna barua moja nataka kuisoma. Barua inasema Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya salamu anasema wasalatni al-yawm hadhihi risala, imenifika leo barua hii, wa li raw'atiha wa diqqatiha wa fasahatiha wa adhimi naf'iha, kwa ajili ya ule uzuri wake na mambo yaliyokusudiwa hasa yenye maana na hikma kubwa ndani yake na ufasaha wa maneno, na kwamba maneno haya yana manufaa makubwa. Atharat nashruha kama hiya, kwa hivyo imeniathiri kwamba hili mimi nieleze kama ilivyo, raghma tulha, hata ikiwa ni refu kweli, lakini maneno yake yote ni muhimu sana. Fajazallahu katibaha, Mwenyezi Mungu ampe jaza yake aliandika barua hii, khairul jazaa, jazaa iliyokuwa khairi kabisa. Na maudhu yenyewe ni kibaru sinni, albaraka alkhafiya, utu uzima, au wale watu wazima wakongwe ni baraka iliyofichika. Albarakatu alkhafiya ni baraka iliyofichika. Anasema, nitaelezea pointi moja moja. Anasema kibaru sin faqadu alkathir min hayawiyati alshabab wa afiyati aljasad wa rawnaq alshakl wa majd almansib وضجيج الحياة وصخب الدنيا. نمانا كوفوبي نكون بوتو زيما هاول ورت ورقواتو زيما ومبوتيزا منجي سانا كتكا أولو چنغنفو جانا نصيحة نزوري نعافيا جيما يميلياو نشيبو زاو نزوري زاو جانا نوتكوفواو وفيوفياو ولكوانافيو مكازيني na uchangamfu wa ujana na maisha walikuwa nayo ya duniani, haya yote wameshayapoteza. Anasema kibaru sin fakadu walidayhim, watu wazima hawa wameshapoteza wazee wao wawili, baba zao na mama zao. Wafakadu kathiran min rufaqaihim, na wameondokea rafiki zao wengi sana walikuwa wakiishi nao. Fakulubuhum jariha, nyoyo zao zina majeraha, bimaana nyoyo zao, yaani nyoyo zao zina huzuni. Wanufusuhum matwiya ala alkathiri min alahzan, na nafsi zao zimekusanya zikakunja huzuni nyingi sana. Anasema kibaru sin lam yaudu mihwar albuyut, lam yaudu mihwar albuyut, hawa kubwa wa umri, watu wazima hawa hawajawa ni center of attraction, ni pahala pa kuvutia katika majumba. Wakati baba anaingia, watoto wote wanamsubiri baba, kaleta nini, kaleta zawadi gani, yeye ndo mwenye kusikilizwa, yeye mwenye kutoa amri. Nyumba yote inaendeshwa na baba na mama. Wakishafika stage ya ubabu na mambo haya yameshaondoka ya kukontroli nyumba, hawajawa tena, wameshaondoka katika stage ya kwamba wao ndio center ya nyumba zote, wao ndio wenye amri zote, bali wao sasa badala ya kuwa ndio wenye kuongoza na kuamrisha kila kitu, na baada kuwa buratul aila, ni wao ni focus ya family yote kama kanu kabl, kama alivyo zamani. Kwa hivyo sasa wameshapoteza yote ha. Ni kitu ambacho ni mzee huyu yuko chumbani kwake, kalala kapumzika, anaugua, endo itakuwa hivyo tena, imekuwa kama ni uzito katika nyumba. Anasema hawajawa tena kama walivyokuwa zamani. Kwa hivyo anasema fantabih wala takun min alhamqa,
fatashkha. Basi angalieni vizuri, msiwe miongoni mwa wale wanaofanya upumbavu wakaja wakapata tabu kwa kuwapuuza na kuto kuwasikiliza na kuto kuwatekelezea kile kinachokuwa munasibu kwa wao katika umri huu. Anasema pia kibaru sin kad yarqudun wala yanamun, huenda ukaona wao wamelala lakini hawapati usingizi. Wakad yakuluna wala yahdhamun, utaona wanakula lakini hawakisagi chakula wanachokula, hakisagiki. Wakad yadhakun wala yafrahun, na huenda kawa wanacheka lakini hawana furaha hasa katika nyoyo zao. Wakad yuwaruna damatahum tahta basamatihim, na huenda ukawaona wanaficha machozi yao katika ibtisama zao, na kule smile wanavyocheka. Unaona mtu anacheka lakini kicheko kile kimeficha mengi ya huzuni ndani yake. Anasema pia kibaru sin, hawa wakubwa watu wazima, wazee wa nyumba hawa, yuulimuhum buduka anhum, inawaumiza kabisa, inawauma kuwa mbali nao wewe. Wansirafuka min jawarihim, na kuondoka usiwe chini yao. Washtighaluka bihatifika fi hadratihim, na kule kujishughulisha sana na simu yako na mobaili yako, na ilhali uko mbele yao wazee hawa. Anasema kibaru sin yahtajuna man yasmau lihadithihim, hawa watu wazima wanahitajia watu wenye kuwasikiliza yale wanaozungumza. Maelezo yao wanataka mtu aliosikio lenye kusikia, ili wahisi kwamba wao wanapewa hima na kwamba wao wana faida kuwafaidisha watu wanaozunguka. Kwa hivyo yahtajuna man yasmau lihadithi, wanahitajia watu kutega sikio kuwasikiliza wanayosema. Wayanasu likalamihim, wanahitajia watu wenye kufurahi na maneno yao wanayosema. Wayabdu saidan biwujudihim, na kuonesha furaha kwa kuwepo kwao mbele ya watu wazima hawa, ili wachangamshe kidogo. Anasema kibaru sin aula min alatfal bimuraatihim, wazee hawa watu wazima hawa wanastahiki zaidi kuliko watoto wadogo katika kutazama. Walhunu alayhim walihsasu bihim, na kujisogeza chini yao na kuwatii na kuhisi kwamba watu wanawashughulikia, si wanawapuuza. Wanapata hisia kwamba naam, tizama wanavyonishughulikia mimi watoto wangu. Naam, hii muhimu sana. Anasema kibaru sin hawaijuhum abadu min taamin wa sharabin wa malbasin wa dawa bal wa ahamu min dhalika bikathir fahal min aqil. Anasema watu wazima hawa haja zao ziko kubwa zaidi na nyingi zaidi kuliko chakula au kinywaji au kivazi, nguo zao au dawa zao, bali yako muhimu zaidi kuliko haya. Haja zao ni kubwa zaidi kuliko hizi. Je, fahal min aqil, yupo mwenye akili ya kukaa kafikiria haja zao akatimizia na kuwatekelezea? Akasema kibaru sin yahtajuna ila basmatin fi wujuhihim, wanahitajia kuona nyuso za bashasha na furaha katika uso mbele yao. Wa kalimatin jamilatun tasruq adhanahum, na wanataka kusikia maneno mazuri yakiingia masikioni mwao. Wa yadan haniyatan tamtaddu li afwahihim, wanataka mikono yenye huruma ikinyoshwa katika midomo yao na kuwalisha.
وعقلا لا يضيق برؤاهم. نا wanahitaji akili za watu ambao haoneshi kwamba wanadhikika kwa kuwaona wazee kila mara, nyuso zenu ziwe zina bashasha mbele yao kuonesha furaha. Msichoke kuwadanganya kwa furaha, hata ikiwa una mashughuli mengi usioneshi kama umekasirika, umehuzunika, una mambo yalikuwa muhimu kuliko wao, kwa hivyo ukapuuza. Siku zote ukiwa mbele yao wanataka waone sura ya bashasha, uso wa furaha mbele yao, ili waoneshe kwamba na wao wanashughulikiwa. Anasema pia kibaru sin yarawahuna baina dhikrayatin madhin wala wayazdadu budan. Anasema hawa watu wazima wako katika kukaa kufikiri na kukumbuka mambo yaliyokwisha pita, yamesha kwenda zake na yanazidi kuwa ya mbali. Ni kila miaka ikipita na yale waliokuwa wakiyafikiria zamani yanazidi kuwa yako mbali na wao. Wa baina amalin mustaqbal atin, na hopes walizokuwa nazo la mustaqbali na wanaongojea ambayo inakuja. Wa kad la yaji, na pengine msije yale wanayotegemea yatakuja. Kwa hivyo katika hali mbaya sana watu hawa. Wakad la yaji fala yafutu katakdiru hadha, isikupite kabisa kuweza kulifahamu jambo hilo unapokuwa na wazee hawa. Ulikadirie na kuwapa moyo wa kuto kukaa katika fikra za kuwatesa. Wakikaa kikumbuka yaliyopita, wakikaa kikumbuka hali zao, wakikaa kikumbuka yanayokuja, wachangamshe. Wanahitajia kuchangamshwa. Haya mambo lazima uyakadirie mtu. Unapokuwa na mtu mzima, mfanye na yeye mchangamfu kwa maneno mazuri, hata yakiwa ya udanganyifu. Muhimu kwamba ahisi kwamba yeye kuna watu wanamshughulikia na kumpa moyo. Akasema pia kibaru sin ladaihim faraghun yahtaju uqalau ruhamau yamlaunahu, kwamba watu wazima hawa wana wazi, wana faragh, emptiness, wana wakati mwingi usikuwa na faida yote wala usikuwa na maana yote. Wakati huu yahitaji uqala ruhama, inahitajia wale wenye akili, wale wenye rehma, kuwafikiria ili kuwajazia jazia zile nyafasi zao za kwamba hawana kitu cha kufanya. Faragh, emptiness, wamejikalia tu, hawana kitu cha maana cha kufanya. Si watu wakwenda kufanya makazi wakawa wanafanya jambo katika jamii, ni watu wakukaa nyumbani kungojewa kutizama. Kwa hivyo wakati wao wote ni kama wako free. Hii free time inahitajia kuzibwazibwa na kujazwajazwa kwa rehma. Kwa wale wenye akili wajazie kwa kukaa nao na kuwasikiliza na kuwatia nguvu na kuwafurahisha na kuwaletea maneno mazuri. Pia akasema kibaru sin ghadara bihim alqitar mahatati ladha wasaru fi salati lintidhar rahil yantadhiruna dai liyulabuh. Anasema watu wazima hawa treni ya kituo cha matamanio imshaondokea, imshaondoka na kwenda zake, na sasa hivi wasaru fi salati intidhar rahil, wapo katika launch, chumba cha kungojea, waiting launch. Wanasubiri nini? Treni nyingine? Ndio, wanasubiri treni ya kuondoka, intidhar rahil. Yantadhiruna dai, wanamgojea mhitaji, mhitaji huyo awaite, liulabuh, na wao waitikie wito
na kuondoka duniani. Akasema kibaru sin, karibuna minallahi, duauhum akrabu lilqabul. Anasema kwamba wakubwa watu wazima hawa wako karibu sana na Allah. Watu wazima hawa dua zao zinakubaliwa zaidi na Allah. Duauhum akrabu lilqabul, dua zao ziko karibu zaidi na kupata kabul na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni fursa kwa vijana, faghtanim qabla nafadi rasid, ziwahini mzikimbilie dua hizi za wazee wenu wanaokuombeni, kabla sije kakuishia akakuondokea ikawa tena huwezi kuzipata dua hizo. Kibarasin humul ab والأم والجد والجدة وسواهم من ذوي القرابات ممن شابت شعورهم ويبست مشاعرهم. كبار السن نيو بابا ني ماما ني بابو ني بيبي نوالوكوا اينا هيو ولوكوا قريبو نجما زاكو وهولو أمباو ميلزاو زمشابيقو ووبي na fikra zao na kila kitu vimeshakaukiana, hao ndio kibarisin. Ajaluhum yaishuna ayaman saida, wafanyeni waweze kuishi siku za furaha, wajalieni waishi siku za furaha. Ajaluhum yaishuna ayaman saida walayali mushriqa, na usiku wenye kuwachangamsha kidogo. Wayakhtimuna kitaba hayatihim bisafahatin, na wamalize vitabu vyao vya maisha yao kwa kurasa matiatun min albirri wa saada, kwa kurasa zenye kufurahisha za wema na furaha. Hatta idha khala minhum almakan la tasbahu min alnadimin, hata wakikuondokea hawa basi wewe hutakuwa miongoni mwa wenye kujuta kwa kukosa kheri zao na dua zao na ridha zao. Hum kibar sin al'an, hao ni wakubwa, watu wazima sasa, wao wazee wasayadhabuna na wataondoka. Wa amma qalil satakuna anta hadha al-kabir al-musin, na baada ya muda mfupi tu utakuwa ni wewe huyo mkubwa mwenye kuingia katika uzee, umri wa uzima. Fanzur ma anta sani'un wa ma anta zari'un, basi tazama, je, wewe utafanya nini kwa watu wazima ulikuwa nao na utapandisha nini? Kun al-iwad amma faqadu, wewe ni kuziba mapengo ya wale waliokosa. Wakunu rabi' fi kharifi umrihim, na uwe mchangamfu katika shida ya umri wao. Wakunu al-ukaz fi matabqa, na uwe ni tegemeo kwa wao kwa muda waliobakia. Salamun ala kibari sin, amani na salama kwa watu wazima. Wasalamun ala man yurauna kibari sin, na amani na salama iwe kwa wale wenye kuwatazama watu wazima hao. Huyu mtu amepeleka barua hii biniyatin sadika, kwa nia safi kabisa. Laallaha tashfau laka hina takunu min kibari sin, huenda ikakusaidia ikakupa shafaa utupokuwa wewe mtu mzima, ikawa wewe unahitajia haya kwa watoto wako na wajukuu zako utupofika umri huo. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Naam, Mwenyezi Mungu amshapitisha hukumu yake asiabudu ila yeye tu na wazee wawili kufanya wema, pindipo mmoja wao au wawili wote baba na mama wakifika utu uzimani, ukawa wewe ndio wenye kuwatazama
basi usije ukawaambia hata neno dogo, neno la kuwakera. Usiwaambie hata uf, wala takulam uf, wala usikae ukawakaripia, bali useme maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya heshima, maneno ya kuonyesha ihtiramu yao juu yako wewe, maneno ya kuwatukuza. Wakul lahuma qawlan karima. Hivi ndivyo barua alivyomalizia huyu bwana, wajazahullah khaira jaza, kwa kutuletea barua kama hii ya kutupa nuru ya namna gani ya kuweza kuwatazama wazee wetu waliokuwa katika majumba yetu, wenye kuhitajia kila msaada kutoka kwetu. Na inshallah kila anayesikia barua hii aone, aone uzito wa barua hii na maneno haya. Anayetaka pepo, huenda ikawa pepo yake ikaja kwa njia hii ya kuwashughulikia watu wazima. Wabihadha naktafi, wallahu aalam.